tutawaletea uhondo kila mara. Lakini mimi nataka niseme namna hii. Kama wewe unajua affordable houses zako venye ulisema kuna kaa Marekani, mbona uweke sheria kwamba watu wa media wasiingie ndani wafanye waonyeshe wa Kenya kweli umetengeneza inji na iko Marekani? Mbona umepinga na umeweka vikwazo mingi, sijui barua za nini, sijui barua za nini? Mimi sijaiona udikteta kama wasai. Kwa sababu wakati wa Uhuru zile nyumba mnaona zile mrefu, tulikuwa watu wa media walikuwa wanakuja wanachukua vipindi wanapeleka. Hiyo ni kuonyesha kwamba nyumba imetoka first floor inaenda third floor inaenda fourth floor na imemalizika. Wakenya wajue zile pesa zao unachukua kweli unawafanyia kazi mzuri. Kweli zile affordable house umesema ya kwamba mkuru kwa Ruben kuna kaa kama UK, watu wa media wamekuja, kweli nafaa ionekane ya kwamba kweli rais amesema mkuru kwa Ruben kuna kaa Marekani na watu wenyewe wa approve. Lakini kama sisi tumekuja kwa upole tuchukue content ama tuonyeshe wa Kenya kweli Marekani ndio hii, na tumeona Marekani ni matope tupu, watu bado wanajaza hardiko, madriver wanalalamika. Nimekuwa hapo na zaidi ya mafundi 4 wananiambia ukaanga hii kazi tunafanya kwa sababu hakuna kazi nyingine, hata inafika Saturday hakuna mshahara na unalipwa nusu. Then wananiambia wale watu wanafaidika hapa kwa hizi affordable house ni Wahindi, kwa sababu Wahindi ndio wamepewa kipaumbele. Fundi analipwa 700, mtu wa mkono analipwa 350, ambapo hiyo 350 na maisha ya sasa anakuambia nimelipwa 350, nimekunywa chai. Hawa mama wa chai wanatuuzia chai na chapati ni 70 bob. Chai 35, chapati 35. Inamaanisha inafuu kule chapati mbili ndio ushibe. Lanji wamesimamisha tu ni 100. Inamaanisha huyu mtu anaingia kwa nyumba na 200. 200 utafanyia nini? Uko na mtoto kwa shule, inafaa ulipe school fees. Inafaa ununue nyumba, ulipe rent. Inafaa chakula. Kweli kusema ukweli, Ruto, ukiambia watu affordable house, vijana umewaajiri. Ulisema vijana zaidi ya 1100 wameajiriwa na hii kazi ya affordable house. Kweli, hata wewe kama unasema wewe ni rais, umeajiri vijana. Kusema ukweli, ukipewa shilingi 350, utafanyia nini siku moja? Isitoshe, hiyo 350 hujaweka kwa mfuko yote, umepewa 200. Alafu hawa watu pia Wahindi wamefungua biashara ya kuwakopesha pesa interest hapa ndani. Mimi nataka niambie government ama serikali ama hii kampuni yenye kashago anajivunia kampuni. Nataka niambie kampuni, mufanyi iwezekanavyo hao vijana wapate mshahara ya 600, kwa sababu sahi mtu wa mkono inafaa lipo 700. Lakini ninyi mmechukua pesa ya mtu wa mkono mnapatia fundi. Alafu mnasema ya kwamba ati hao watu vijana wasome waende wafanye kazi ya mjengo. Ati kazi ni kazi. Kusema ukweli, mtu amesomea engineer unamlipa 700. Mtu amelipa school fees unamlipa 700. School fees yake peke yake tamu mzima ilichukua almost 50,000. 700 itafika siku gani ile school fees yake? Kwa hivyo mimi nataka niambie wa Kenya, mimi Okanga napenda ile kitu ambayo iko na uwazi. Nimechukua jukumu yangu kukuja mkuru kwa Ruben kuhakikisha zile affordable house wamesema kweli Ruben inakaa Marekani. Ona mabati Marekani inakaa hivi kweli? Kama Marekani inakaa namna hii, Marekani inakaa hivi kama wazungu kweli mnakaa hii maisha mnatuenjoy na hakuna kitu mnatusaidia? So nataka kuambia Kenya, Ruto alikuwa NTV ama Citizen kwa interview akatudanganya, na nimechukua responsibility yangu nikuje nihakikishe na macho yangu ya kwamba affordable house nikiongea kweli kunakaa UK. Je, kunakaa UK? Huku sio UK, huku bado tuko na matope 90%. Thank you very much.